fuatilia visa vyenye mazingatio. Kutoka kwake Ustadhat Aisha Ali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu Mwangaza, Mwangaza wa Maisha, kuangazia jamii. Leo tena tumewaleteni kwa mara nyingine tena kisa cha mwanamke ama rafiki msaliti, aliyemsaliti mwenzie, kama ribia maisha mwenzie. Hichi kisa kiwe ni mafunzo kwenu nyinyi wote ambao mnakaa mtizama hapa. Na ndiye kazi ya Maadili TV ni kuleta vipindi mbalimbali juu ya kuangazia jamii nzima iweze kuelewa mambo yanayopitikana katika ulimwengu huu. Basi bila kuchelewesha, acha tuanze na kisa chetu rasmi kabisa ili muweze kusikiliza. Palikuwepo na dada mmoja ambaye alikuwa na rafiki yake mpenzi. Hao wanawake wawili walianza urafiki toka utotoni. Wakakuwa pamoja, wakasoma pamoja mpaka walivyo maliza shule. Walikuwa rafiki ambao walikuwa hawafichani lolote. Kwa urafiki wao ulikuwa ni mkubwa sana. Urafiki wao ulikuwa kama undugu. Hata umoja kiumwa umoja mwingine anapata simanzi kubwa sana. Anapenda kae karibu na rafiki yake sana. Walipendana mapenzi ya dhati mpaka watu wanashangaa. Lakini baada ya siku kwenda, umoja akapata mchumba. Alivyopata mchumba akawa ameolewa. Mwenzake bado hajapata mchumba. Lakini pamoja na kwa mwenzake hajapata mchumba, akasherekea sherehe ya rafiki yake vizuri, akafunga ndoa mwenzie na akawa tayari ameshakuwa na mume wake. Ikaendeleaje sasa? Huu rafiki yake anakuwa anakuja kumtembelea ndugu yake nyumbani. Akifika nyumbani, anaona mazingira anavyoishi na mume wake. Anaona ile furaha ya ndoa anayoipata mwenzake. Yaani mwenzake anakuwa happy, anajisikia kama yuko kwenye faraja kubwa sana. Na mwenzake ambaye ni mke hakuwa na budi yoyote isipokuwa ni kumkirimu mwenzake na kumuonesha tu kwamba tuko wote, ipo siku yako na Mwenyezi Mungu atakunusuru, atakujalia. Huyu ambaye ni mke alikuwa na roho nzuri sana kwa mwenzie na kutaka kumtoa stress, kumuonesha kwamba usijali, ipo siku na Mwenyezi Mungu atakukirimu, uende na kukirimu bora zaidi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba huyu mke alikuwa mara nyingi sana akipenda kumwambia mwenzie siri za ndani kwake. Sababu usisahau kwamba urafiki wao ni toka utotoni na alikuwa akiambizana mambo mengi sana. Akimletea habari jinsi mume wake anavyomridhisha, mume wake anamfurahisha akitoka kazini na anavyomletea zawadi, anavyopenda kutania na mume wake. Yaani hadi na siri za chumbani alikuwa akimwambia. Subhanallah. Alichokisema Mtume inabidi tukifanyia kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametunasihi akatuambia kwamba si vizuri mke wa mtu kutoa siri zake za ndani, ziwe nzuri wala mbaya, maana inaweza kuleta fitna pasina kutambua. Lakini hilo mwenzake akutegemea kwamba panaweza kutokea kitu kibaya ama kadhalika. Kwa sababu gani? Walivyokuwa wakipendana sana, mapenzi ya dhati toka utotoni. Kumbe alivyokuwa akimwambia mwenzie, basi mwenzie anapata kama uchungu fulani katika nafsi kama binadamu. Mwenyezi Mungu, na mimi lini nitapata kwangu? Mola wangu, lini na mimi nitapata mume bora kama huyu mwenzangu? Allah, na mimi natamani ndoa. Unaona? Ni kama vile alikuwa anamwambia, lakini kama binadamu anajihisi vibaya sababu amebaki kama single mwenyewe, amebaki kama mpweke. Mwenzake anamwambia maisha ya ndoa yanavyokuwa na furaha. Gisi akitaka kulala na mume wake anavyopiga historia, gisi wanacheka, watania, kumbe yanamjenga mwenzake ile hasad. Yanamjenga mwenzake ile roho mbaya. Mwenzake anaanza kujifikiria gisi sivyo. Mwenzake anamwambia kwa uzuri kama rafiki, mwenzie anachukulia kwamba uwe anajigamba kwangu, uwe anataka kunidhalilisha, anionyeshe kwamba mimi sifai. Allahu Akbar. Anaanza kupata hasad. Akaanza kusema, kwa hiyo unajigamba kwangu sababu umepata mume. Unajigamba kwangu sababu unaona kama Mwenyezi Mungu akufadhilisha kwenye roho. Kumbe namjengea fitna, hasad. Ikaanza kumbadilisha. Akasema, sasa huyo mume ambaye anakuridhisha hivyo,
Sawa, nitafanya juu chini na mimi niridhishe kama anavyokuridhisha wewe. Subhanallah. Subhanallah. Ndugu zangu, pesa hichi kiwape mafunzo kwamba kuna marafiki wengine ambao ni mashoga, ni nyoka. Unaweza kujua ni shoga yako hata kama umetoka utotoni, hata kama nini, lakini ukipata neema fulani yeye ndio akawa mwenye kuumia zaidi, akakufanyia kitu ambacho ulikuwa hutegemea au utarajii kwenye maisha. Subhanallah. Ni msiba mkubwa sana. Basi maisha yakaendelea, ikabidi huyu mke akawa anaenda kumuona rafiki yake. Alipoenda kumuona rafiki yake akamchezea sinema kama maigizo, kwamba anaumwa sana na yuko peke yake, hawezi akabaki peke yake, inabidi aende nyumbani kwake na yeye. Ule mke alikuwa hana budi kabisa kuweza kukataa. Akasema, kwani nitakuacha hapa peke yako? Haiwezekani. Twende nyumbani. Twende nyumbani ili nikuangalie, nikufanyie chakula na kadhalika. Ukibaki hapa peke yako kule hata mimi nitanipa uchungu. Sindikuwa na furaha yote. Tamwambia mume wangu, na ninajua mume wangu hawezi kulikataa hilo. Alivyokwenda akamwambia mume wake, bwana analeta rafiki yangu ni kadhaa na kadhaa. Mume wake akamwambia, huyu rafiki yako ni kama ndugu yako, hamna shida. Mpe chumba kimoja aweze kutulia ili aweze kumuuguza mwenzako. Ikabidi ni kama vile wanakuambia Waswahili, kikulacho kingoni mwako. Ule ambaye ulifikiria siye kume ndiye, subhanallah, akamleta rafiki yake kwa huruma mwingi sana, kwa mapenzi makubwa. Usiku anaamka anaenda kumwangalia rafiki yake alivyolala, anampa dawa, akihisi kwamba anaumwa. Mwenzake anafanya kama amekunywa dawa, kumbe hajana. Ana sababu zake zilizomleta hapo nyumbani kwake. Basi ikabidi siku ya kwanza hiyo ameumwa, kesho mwenzake asubuhi akaamka akamfanyia chakula na kadhalika, kamuuguza kama rafiki, kaonekana anaanza kupata nafuu. Alipopata nafuu akamwambia rafiki yake, mimi naona tu nibaki hapa, kwa na wewe ni kitu ambacho naona kama kitakuwa ni faraja kwangu. Huenda na maradhi yananijia mara nyingi sababu niko peke yangu. Rafiki yake akamwambia, hamna shida kabisa, hapa ni nyumbani kwako. Kwanza hata mimi nafurahi kuona mume wangu akienda kazini napata ambaye tutapiga naye story hii na ile. Akawa ni mwenye furaha sana, kumbe mwenzake lengo ni libaya sana. Kesha pata hasadi, kesha pata mapenzi kwa mume wa mwenzake. Basi tatizo likaja ni kwamba alivyokuwa nyumbani kwake, kila ambacho anakifanya ule mume kwa mke wake yuko anakishuhudia. Mume anakuja na zawadi, anamletea mke wake, anambusu mke wake, anamkaribisha mke, anamkaribisha mume wake mezani, anamvua viatu. Mwenzao anawachora, anawatazama hasad. Kwa hiyo jinsi anavyoona wanapendeza ndani, mume wake anamwamsha mke wake, wanaswali, anatizama, anaona Mungu, siku gani mimi nitapata heri kama ya mwanaume huyu. Basi akaanza kuyapanga mapenzi, akajipanga kwenye nafsi ya urafiki, mapenzi makubwa, akampenda sana mume wa mwenzake. Akaanza sasa vitimbi, ndugu zangu. Rafiki yake anamwaga, anaenda sokoni kuemea. Mume kama hakutumika, ule dada anaanza vitimbi. Anavua nguo, anaenda kuoga, anavaa nguo moja ambayo inavutia mbele ya mume wa mtu, ambaye haistahili kidini kujipambua mbele ya mume wa mwenzako. Anafanya hivyo ili amshawishi mume. Na kweli kama mnavyowajua wanaume ni dhaifu, kama mnavyowajua maana wanawake kuna wakati wanavaa uibilisi kwa sababu ya kuwapumbaza wanaume. Mwanaume huyu amejikuta amejidanganya, kapumbazika na kuanza kumtongoza rafiki ya mke wake. Alivyofanya hivyo, basi ule rafiki hakuwa na budi ya kumkatalia, bali ni kumkubalia. Subhanallah. Ijulikane kwamba huyu mke alikuwa hajajaliwa kuzaa, alikuwa hana mtoto kabisa. Baada ya miezi misita ya ndoa, lakini hajafanikisha kupata mtoto. Ikabidi huyu rafiki yake alivyofanya zinaa na mume wa mwenzake, akachukua ujauzito. Alivyochukua ujauzito, basi akabaki nyumbani kwa mwenzake, lakini huko akijigamba, akimuonesha kwamba yeye ndiye yeye kwa vitimbi na vituko. Mwenzake anamuona mwenzie alimbadilikia, mke anaona kama mwenzake anambadilikia. Anakuwa kama mwenye kujigamba, akimwambia, bwana njoo tunywe chai, anamwambia, ah, nasubiri mume wako aje ili tuchangie wote. Anaanza kufanya vile vitimbi vya wanawake kama mnavyovijua. Kaanza kumvuruga kichwani, huku mimba inaendelea, ujauzito. Akamwambia mume wa mwenzake, tayari niko mjamzito. Mume akamwambia, bwana mimi kwangu taona jambo la ufahari, maana mke wangu hajajaliwa kujifungua.
Subhanallah, subhanallah. Mke anabaki mnyonge. Mara mme akija, anakuwa anachukua matunda anamletea ule mjamzito. Mke wake haelewi kwa nini anamjali sana kuliko hata hivyo kwake mjali. Kule kujaliwa kote kwa mke kuna hama kwa Hawara, afu wote wako nyumba moja. Huyo Hawara akijivuna kwamba nina ujauzito. Rafiki yake anakaa chini anamwambia rafiki yangu, ndugu yangu, bwana mimi kama sikuoni sawa na mume wangu. Kuliko ananiambia hamna lolote isipokuwa mume wako ana roho nzuri, ananisaidia ujauzito wangu ambao kuna mtu fulani amenipa. Huyo mtu ni mtu gani? Sababu mimi na wao hatufichani toka utotoni jambo lolote. Sio lazima umjue. Anaanza kuwa na kiburi sababu alishachukua mume wa mwenzake tayari. Anaanza kumuonyesha kama wanalingana na labda anamshinda. Na kweli alimuonyesha kama anamshinda sababu yeye kachukua ujauzito mwenzake hajajaliwa. Ilifikia siku ujauzito umekuwa mkubwa sana. Ule rafiki anaanza kuleta vitimbi ya kumwambia mume kwamba siwezi nikalala peke yangu, niko na tumbo kama hili, inabidi ule uje ulale chumbani kwangu. Mume anamwambia lakini hakuna ndoa bwana, mke wangu atatushtukia. Akamwambia kinyume chake, ukifanya hivyo mimi nitautoa ujauzito, maana ni kama vile haujali hata mwanao. Mwanaume amepumbazika, anaanza kulala chumba cha Hawara na mke mkwako. Hebu fikiria hilo. Mtu ambaye ulikuwa naye mkapendana, mkavaliana hadi nguo, mkaambizana kheri na shari vyote, lakini unambadilikia ndani ya nyumba, unampa mateso. Mwanamke analia kilio cha kuku chumbani, yuko peke yake, mume yuko chumbani kwa Hawara, nyumba moja. Subhanallah, subhanallah. Jamani wanadamu, mbona hatuko waaminifu? Mapenzi yetu yamekwenda wapi? Mbona tumekuwa na roho za minyama? Mwisho wa siku mwanamke akapata simanzi sana, akaona sintoweza kuvumilia haya. Mume hamjali tena, anakuwa analala kwa chumba cha Hawara. Akachukua nguo zake na kuondoka maskini. Akachukua nguo zake na kuondoka katika ndoa yake. Aliona hana thamani, mume hamjali wala hamsemeshi, na uchungu mkubwa aliopata ni sababu anayofanya yote haya ni rafiki yake mpenzi sana. Aliondoka karudi nyumbani. Kenda kwenye mateso makubwa. Kaikosa ndoa yake sababu ya rafiki yake. Lakini kama mnavyojua, kama tadini tudani, hakika unachokifanyia mwenzako hapa duniani, Mwenyezi Mungu anakukulipa hapa hapa duniani. Akhera ni hisabu. Akhera ni hisabu, ndugu zangu. Ule dada amebeba ujauzito mpaka alivyofika kujifungua, akajifungua mtoto ambaye amefariki. Mwenyezi Mungu akuliruhusu hilo, kwa sababu alijua huyu mtoto anaweza kuwa ni silaha, inaweza kuwa ni sababu ya kumponza mwenzake na kumuumiza zaidi. Akazaa mtoto alifariki. Alivyozaa mtoto alifariki, lakini hakuacha mapenzi na mume mwenzake. Wakaendelea katika mapenzi. Walivyoendelea katika mapenzi, huyo dada sababu alikuwa ni tamaa, vile vile akaja akampenda rafiki wa huyo mwanaume ambaye yuko naye ndani. Basi ikawa sababu kubwa ule mume kuona kama huyu mwanamke hafai na kuanza kumfukuza na kujutia mke wake aliyemwacha. Akajutia sana. Alivyo kujifikiria kwamba acha sasa nende nikamrudishe mke wangu ambao shetani amenihadaa, nikahadaika. Shetani amenidanganya, nikadanganyika. Acha nikamwangalie mke wangu wa kweli, nimrudishe. Hakika huyu mwanamke si mwanamke. Huyu mwanamke ni malaya kabisa ambaye hafai katika jamii. Akamfukuza yule mwanamke. Alivyomfukuza akaenda kwa mke wake. Alivyoenda kwa mke wake, anapisha hodi, anakutana watu wamejaa uzima, wako kwenye furaha na shangwe. Kumbe Mwenyezi Mungu ni hakimu, Mwenyezi Mungu ni bora. Akamkirimu mwingine mume aliye bora kuliko ule aliyekuwa naye. Kwa hiyo wewe ukipata mateso, usikate tamaa. Hichi kisa kinatufunza usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Pia subra kila siku huleta kheri. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Mbaye alihadaika kwa shetani, akamsaliti mke wake na kufuata rafiki yake, mwisho na mwisho ule mwanamke alimuonesha tabia yake kama si njema, na akamsaliti pia kwa rafiki yake. Vile vile ulichokifanya kinakurudilia hivyo hivyo. Alichokimfanyia mke wake kimemrudilia na yeye mwenyewe peke yake. Sasa amekosa rafiki, amekosa na mke. Hapa ili darasa linafunza kwamba wanawake, marafiki, tusiaminiane ile 100% bali tuchunguzane.
tutafute warafiki wacha Mungu ambao tutaanishana nao mema tukatazana nao mabaya. Si akia ambao naona ni rafiki akawa ni rafiki, anaweza kuwa ni rafiki msaliti akakufanyia jambo mbaya ambalo hutosahau katika maisha. Ni hayo tu katika kukumbushana katika kipindi chetu cha mwangaza ambacho kinawaletea mambo mengi katika maisha binadamu, kukumbuka na kujua uchukue msimamo gani katika maisha yako. Now, next time inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.